Amen. Tushangilie hizo mara nyingine tena. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Yesu wetu ni Mungu. God is Jesus. Yesu wetu ni mfalme. God is a king. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwanza tutashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi leo hii mahali hapa. I want to thank the Lord for giving us an opportunity today. Wale wote ambao tumetoka manyumbani kwetu. Those of you who have come from your homes. Na wale wote ambao tumekuwa mahali hapa. And those who have been here. Kwa nasema asante kwa kuja kwenu. So I want to say thank you for coming. Tena nasema asante kwa Mungu kwa kufungua kufika mahali hapa. And so I want to thank also the Lord for releasing you to come to mchungaji. Thank you so much, Pastor. Asante pia mchungaji, naona yuko kule nyuma, asante sana. Even Pastor Joseph behind there. Mama Kenya na viongozi wengine wote na washirika. Mama Kenya and all the other leaders and the brethren. Amen. Praise the Lord. Nimefurahi kuwa hapa karibu wiki nzima. So I'm so happy to be here almost a week. Nilikuja Jumapili na hata nikapata kama ceremony ile ya pre-wedding kama inaendelea inamalizika. I came and I found the pre-wedding ceremony as it was going on. Hata nilisikia kwamba wale ambao walikuwa na usiku walikuwa bado wako huko nyuma. And those who are in the committee were still behind there. Asante kwa kazi ambayo ilifanyika. So it is thank you to the Lord because of the work that happened. Kwa hivyo tunaomba siku hiyo ambayo ni siku ya wedding. So we are asking that that day of the wedding day. Mungu atusaidie. That the Lord is going to help Mungu us. Atufungulie. Is going to open. Tuende tushuhudie. That we may go and testify. Tuende zote na. Kwa hivyo kama hujatoa transport. So if you have not yet given out your transport. Kama hujatoa transport, tafadhali toa transport tuende sisi sote. So you just have to give it out so that we may go all of us. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mimi sijui kalenda yangu ya kitaifa lakini nitaona. I don't know how my national calendar is. Ana amenialika. Because Sister Anna has welcomed me. Takimbia tu nyumbani pengine siku moja mbili. I'll just go home for maybe 3 or 2 days. Friday nitakuwa hapa. And on Friday I'll be back. Mungu akijalia nitakuwa kwa harusi siku hiyo. And if God allows us to be in the wedding ceremony. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nitajipanga vile nitafika. And I'm going to make arrangements of how mmefanya vizuri, mmenichangia pesa kununua gari ingawaje pesa hajatosha. You gave me some money to buy car but it's not enough. Pesa bado iko chini. It is still low. Lakini Mungu atainua, tutanunua gari. But God is going to help us to go to buy a Amen. Praise God. Hata kama sina gari. So even if I don't have a vehicle, nitafika huko. I'm going to reach there. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kwa sababu wakati umeenda sana. Because time has really gone. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Danieli. Napenda sana siku ya vijana kusoma kitabu cha Danieli. I would like to read from the book of Daniel. I like so much to read from Andika Danieli kuanzia penyewe mpaka 21. I'm going to read andika mahali Daniel 1 kuanzia 1 mpaka 21. Daniel 1 up to 21. Lakini nitasoma mistari michache, mengine mwenyewe tena kujiunganishia kule. But I'm going to read a few scriptures and the rest of them you're going to gather them together. Mengine wewe utaongezea. And you're going to add. Tuseme zote amen. Praise the Lord. Mengine utafanya nini? Utaongezea. Kwa hivyo Danieli. The book of Daniel. Msomaji nisomee mistari mitatu tu alafu tutaendelea kusoma pole pole. Daniel 1. Sorry. Kuanzia penyewe. Daniel chapter 1. In the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, came Nebuchadnezzar, king of Babylon, unto Jerusalem, and besieged it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand, with part of the vessels of the house of God, which he carried into the land of Shinar to the house of his God, and he brought the vessels into the treasure house of his God. And the king spake unto Ashpenaz, the master of his eunuchs, that he should bring certain to the children of Israel, and of the king's seed of the princes, and children in whom was no blemish, but well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge and understanding science, and such as had ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongue of the Chaldeans. Amen. Amen. Katika mwaka wa 3 wa 10 katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yoakim mfalme wa Yuda,
Nebukadneza, mfalme wa Babeli, alikwenda Yerusalemu akaunusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenezi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Amen. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. God, before the Lord Jesus name. Na kuinua na kuna udhini zako za ajabu. Asante kwa neno lako ambalo liko mbele yetu mfalme. Acha chukue nafasi nene pamoja na upendo wa tunu wako na sifa zote ni zako. Ni kwa jina la Yesu aliye Mungu kwanza. Amen. Tunaweza tukaketi. We can take our seats. Kwanza nataka niseme kitu before niende katika maandiko haya. I would like to say something before we get into the teachings. Kanisa letu la Life Tabernacle, our church in LTC or Life Tabernacle, nataka niseme ni asanta jinsi nilivyoingia hapa mwezi wa 4. I want to say thank you as the way I came in on the 4th month. Na najua ya kwamba kuna mambo ambayo hatujayaleta katika njia ambayo ipasavyo. We know that there are things that we have not aligned them in the way they are supposed to be aligned. Lakini Mungu atatujalia tutaileta jinsi inavyohitajika. But God is going to help us. We are going to put them in order as the way it is supposed to be. Nimesikia kijana akisema kuna siku nilikuwa nahitaji nikutane na viongozi wote wa departmentals. As the chairperson of the youth has said, there was a time I wanted to meet with the departmental leaders. Lakini hatukuweza kukutana na pastoral staff. But we are not able to meet. We met with the pastoral staff. Kwa hivyo bado nahitaji mkae tayari mjipange kwa kila kitu wale departmental heads. So I need you to be ready to arrange yourselves and everything to be ready. Na siku zote ama wakati wote tutawaita baada Jumapili. We can call you at any time after the service on Sunday. Alafu tutakaa ili nijue kila watu wanafanya nini. And then we may sit down and see what things are the departments doing. Ni nini ambapo mahali gani ambapo tumepungukiwa. And where have we gone low. Ni nini ambacho tunahitajika. And what do we need. Alafu tuende zote pamoja. And so we can be able to move on together. Sema zote amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jambo lingine nataka niseme walimu wetu Sunday school. Other thing I want to say that our Sunday school teachers. Jana nimekuwa katika mkutano wao. I've been in their meeting yesterday. Nikabarikiwa sana nao. And I was so much blessed with them. Hivyo nataka nitoa advice kwa kanisa yetu ya Life Tabernacle. And I also want to give an advice to our church in Life Tabernacle. Sijui kuna mtoto hapa naweza kumlea mimi, naweza kumshika kidogo. Is there a small child that I can be able to hold a little bit? Nionyeshe kitu. So that I may show something. Kuna mtoto mdogo naweza shika mimi? Is there a little child or a little kid? Sema niletee. Hebu nipe kiti. Give me a seat. Nataka nionyeshe jinsi mambo huwa inafanyika. Sisi hatufanye lakini kule ng'ambo anafanya. I want to show you what things are happening that are done in US, but here we don't do them. Bwana asifiwe. Praise God. Nimeshika wewe na abarikiwe katika jina la Yesu. Waamerika ama wazungu wakishika mtoto yao, when the Americans or the people in the US, when they hold their child, hawashiki mtoto style hii. They don't hold their baby in this ama style. Watu wote weupe or the white people, wanashika mtoto akiangalia mbele. They hold the baby when the baby is looking forward. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? What is the reason of that? Wanataka mtoto aone nini ambacho kinaendelea. They want the child to see what is going on. Hawezi angalia ukuta huko. He cannot face the wall. Anataka angalie yale mambo ambayo yanaendelea katika madhabahu. He wants to see what is happening on the altar. Aona ni nini ambacho kinafanyika. To see what is happening on the altar. Kwa hiyo akiendelea kukua hata sahau kila ambacho alikuwa akiona. And so as he continues growing, he will not forsake what he has been seeing. Lakini sisi tumenyima watoto wetu raha, tunawabadilisha.
But we have forsooked our children and we are changing them. Tunawaangalisha ukuta mahali ambapo hawaoni kitu. And we are facing, they are facing in a wall where they can't see anything. Yule mtu ambao anamuona ni mama peke yake tu. They are just seeing the mother. Kwa sababu mtoto atakapoamka hataona mimi. Because when the child is going to wake up, he's not going to see. Ataona tu mimi. He's going just to see the mother. Sasa mimi sasa ndio mama. And say now is the mother. Lakini mama mwingine hataona. But he's not going to see some of the other things. Kwa hivyo alijifunza kulea mtoto angalie mbele. So they learned to hold their baby as he's looking forward. Ili aone ni nini kinaendelea. So that the baby may see what is going on. Tupige Bwana makofi. Praise God. Asante sana. Mungu abariki mtoto huyu. Na abarikiwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise God. Inasema nini? What am I saying? Kanisa letu la Life Tabernacle. Our church in Life Tabernacle. Nataka mchukue nafasi. I want you to take an opportunity. Watoto ambao wako sahi katika hii compound. That the children that are here in this compound. Ni watoto wengi sana. There are very many children. Baada ya ibada yao kuisha Sunday school. After the services that have been going on in Sunday school end. Na walimu wao pamoja na wazazi. And the teachers together with their parents. Tengeneze role watoto wakae mahali wote. Look for somewhere the children may sit together, all of them. Ili waone ni nini ambacho kinaendelea ndani ya hekalu. So that they may see what is happening in the sanctuary. Saizi ukienda kule nje wanarukaruka. When you go outside there, they are jumping around. Hata kuna watoto wakubwa sana ambao wangekaa hapa anaweza andika kitu. And even there are a little bit big babies that can write something. They are from 4 there, they are from 2 there, they are from 1 there huko nje. Form 3, 2 wako pale nje. Grade 10 wako huko nje. Grade 10 they are there outside. Na unaweza kufanya kitu ndani ya hii kanisa. And they can do something in the church. Kwa hivyo tuleta watoto ndani ya kanisa la Mungu. So let us purpose to bring children in the house. Wala ambao ni wasumbufu tunajua vile tuwa control. Those who are a little bit disturbing, we can look of how we can help them. Tutataka watoto wetu wakae tu nje wakirukaruka. We don't like our children just being outside there and jumping around. Na wanafanya nini kule? And what are they doing out? Wengine wanachukua misimari wanaweka chini ya gari. Some of them are taking nails and putting them under the cars. Wengine wanaenda kuchukua miti wanaingiza ndani ya exhaust. Some of them are taking some sticks over there and putting them in the cars. Wengine wanaruka. Kuna siku nyingine niliona wanaruka kwa zile magari za parking wanaruka juu wakijambo akienda huko. Mwingine ananing'inia kwa side mirror. I saw some of them even outside there, they are hanging on the side mirrors of the vehicles. Tengeneze nafasi ndani ya kanisa hili. We are going to create a space in the church. Weke watoto wetu baada ya ibada kuisha wanaingia hapa. So after their services, maybe they can get in and. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Tuseme zote amen. Let us say amen. Bwana asifiwe. Praise God. Nadhani mmesikia hayo na sisi wazazi pamoja na walimu tutasaidiana. I think we've heard that together with the parents and the teachers we are going to help. Nirudi katika mafundisho yangu. Let me come back to the teachings of today. Nilisikia kiongozi wa ibada akisema moto fanya nini? I've heard the service leader saying that the fire keep the fire burning. Sema zote amen. Amen. Keep on the fire burning. Wacha moto uzidi kuwaka. Sema zote amen. Let's say amen. Lakini nimekuja na maandiko ambayo kuna vijana ambao walikuwa ndani ya hekalu la Mungu. But I've come with the teachings that they are young men that were in the Bible. Vijana ambao walikaa katika nchi ya Israeli. The young men that were in the land of Israel. Vijana ambao walijiamini wakasimama. That they believed in themselves and they stood. Vijana walioamua kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote. That they purpose that are not going to do anything other else. Lakini tutamwabudu Mungu ambaye mababu zetu walikuwa naye muabudu. But we are going to worship the God that our forefathers were worshiping. Kwa hiyo vijana walikaa na msimamo ambao walikuwa nao. So they stood with their family in their stand. Siku moja wafalme wawili waliamua kwenda kupiga Israeli. And so one day 2 kings decided to go and fight the Israelites. Walipopiga wana Israeli wakawakuja wakawateka nyara. And when they fought them, they came and put them captive. Walipowateka nyara, when they put them in captivity, walienda wakawekwa mahali. They were placed somewhere. Walipokuwa wamewekwa mahali, and when they were put somewhere, mfalme akatuma mmoja wa watu wake. And the king sent one of their servants. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wazuri. Because the children of Israel were good people. Waisraeli walikuwa ni watu wenye maarifa. They were people with full of wisdom. Waisraeli walikuwa ni watu wasomi. They were learned people. Vitu vyote vilivyofanyika katika nchi ya Misri vilifanyika na Waisraeli. Everything that was happening in the land of Israel was happening with the children of Israel. Miaka yote wa Misri Waisraeli waliishi Misri, ile decoration yote ama ile mitindo ama ile mpangilio yote ilifanywa na Waisraeli.
Every year that they lived there, everything as planned was done by the Israelites. Nyumba zote zilizojengwa Misri zilijengwa na Waisraeli. All the houses that were built by Israelites were built by them. Mapambo yote ndani ya hekalu, ndani ya sinagogi yao zilifanywa na Waisraeli. Every decoration, everything that looked beautiful was done by the Israelites. Katika nyumba yao na Waisraeli waliotekwa nyara. So they went into the house where the children of Israel were put captive. Ukaangalia vijana wazuri. And look for good men. Vijana ambao wako na umbo nzuri. The men who has their bodies built well. Vijana ambao wako na sura nzuri. A handsome man. Vijana ambao ni wasomi. The learned people. Nataka walete waweke mahali na wafundishe lugha yetu. I want you to bring them that I may teach them our language. Tutakapowafundisha lugha yetu ili wasimame katika nyumba ya Bwana. So that when we teach them our language, they are going to stand in the house of the Lord. Nitawaleta wakuja mbele wasimame katika nyumba ya kifalme. I'm going to bring them to stand in the house of the king. Ili wasimame kwa ujasiri wao wakitoa uamuzi katika ufalme wangu. That they may stand courageously and give wisdom into our kingdom. Kwa hiyo walienda wakachukua vijana katika nyumba ya Israeli. So they went and picked young men in the house of Israel. Na wakawaleta katika nyumba ya kifalme. And they put them in the kingship house. Tuseme sote amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hawakuchagua vijana hivi hivi. They did not just pick any other young men. Hawakuchagua vijana wasiofaa. They didn't pick men which are not supposed to be picked. Mtu ambaye haonekani sawa sawa. They just didn't pick people who are not looking well. Walichagua vijana ambao waliona wako tayari kujifunza lugha. They looked for men that they see that they are ready to learn the language. Ili wasimame mbele ya nyumba ya kifalme wakiongea. So that they may stand in the house of the king to be able to talk. Sema sote amen. Praise the Lord. Vijana hawa walipopelekwa katika nyumba ya kifalme, when they were put in the house of the king, walianza kuwekewa masharti fulani ili wakuwe wazuri zaidi. There are some rules that were set for them so that they may become good people. Walitaka wakule vyakula za kifalme. They wanted them to eat the royal food. Wakae vizuri ili warembeke. To sit well that they may become beautiful and handsome. Lakini ukisoma maandiko, but when you read in the words, inasema kama hawa vijana walikataa chakula cha mfalme. It says that the young men denied the royal food. Kwa sababu walikuwa wamewekewa budget mzuri ambao wangekuwa wanaitumia. So they were put on a good budget that can be able to use them. Walikuwa wamepewa diet nzuri, wanakula vyakula vya kubadilisha kila wakati. They were having a good diet, they were changing diets every time. Wanataka kula nyama mzuri na hata chicken mzuri. They want them to eat good meat and good chicken. Kile chakula ambacho mfalme alikuwa akikula. The kind of food that the king was eating. Lakini vijana walikataa. But the young men refused. Wakasema hatuwezi kula chakula cha kifalme. And they said they were not going to eat the royal king. Walijua chakula cha kifalme ni chakula cha aina gani. And we don't know what kind of the food, the royal food is. Walijua chakula cha mfalme jinsi kinavyotengenezwa. They knew how the food was being made. Walijua chakula cha mfalme si chakula ambacho ni chakula wala si chakula kizuri. They knew that the kind of food the king was eating was not good for them. Wakaambia msimamizi wao. And they told the zile vyakula vya kifalme hatutaki. We don't want the royal food. Vyakula ambazo zimeheshimika hatutaki. The food that is honored, we don't want it. Lakini tunakuomba tu. But we are asking you. Tutengenezee kutoa uji bila sukari. Just to make us a porridge without sugar. Tupatie kutoa mboga ya majani ambayo haina mafuta. Just like vegetables which don't have oil. Sema sote amen. Praise God. Utujaribu uone kama hatuwezi kuwa mili yetu ibadilike. And you see us in a while and see if our bodies are not going to change. Utujaribu uone kama hatutakuwa vile mnahitaji. And try and check if we're not going to be the way you want us to be. Utujaribu uone kama hatuwezi kuwa na sura nzuri. And see if you're not going to have a good face. Sema sote amen. Amen. Kwa hiyo walifika mahali mpaka wakapewa vile vyakula. So it reached a point that they were given that food. Biblia inasema walipokaa kwa muda kidogo, the Bible said that when they stayed for a little while, wanakula chakula ambacho waliamua kukula, the kind of food that they decided to eat, walibadilika wakawa ajabu, wakawa watu wazuri, watu kupendeza. They changed and become good people who are lovable. Maana walikula vyakula ambazo walijua ni vyakula ambazo Mungu amevibariki. Because they ate food which was blessed by the Lord. Walikula vyakula ambazo wanajua Mungu wao anajua anakula chakula aina gani. They ate food which their Lord knew what kind of food they were eating. Zilibadilika zikawa sawa sawa. So their faces changed and become so well. Tuseme zote amen. Let's say amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Walikataa vyakula za kifalme. They refused the royal food. Since United Pentecostal Church, we as the United Pentecostal Church, vijana ambao tuko hapa, the young men that are here, ngoja kanisa hili naona halina vijana wengi. Because I see in the church we don't have
very many youth. Lakini vijana ambao tuko hapa, But I believe the kind of youth that we are here. Hata kiongozi akisema, I've heard even the chairperson say, tukatae vyakula za kifalme. We must refuse the royal food. Vyakula ambazo zinaweza kutuharibu. The food that can be able to dangerously vyakula ambazo zinaweza fanya tuende katika mauti. That can put us go into death. Vyakula ambazo zinaweza fanya tuharibike. That they can make us to be destroyed. Vyakula ambazo haziwezi kufanya miili yetu ikiwa sawa sawa. That they cannot make our bodies to be well. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Walikataa kata. So they refused totally. Wakasema hatuwezi kula chakula chochote. And they said we're not going to eat any other food. Lakini tutakula chakula ambacho sisi wenyewe tumeamua kula. But we are going to eat the food that we decide to eat. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mstari wa 6. In verse 6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina aliyomwita Danieli, Belshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, Hallelujah, na Azaria akamwita Abednego. Now among these were of the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, unto whom the prince of the eunuchs gave names. For he gave unto Daniel the name of Belteshazzar, and to Hananiah of Shadrach, and to Mishael of Meshach, and to Azariah of Abednego. Amen. Amen. Walipewa majina yakabadilishwa. So they were given names and the names were changed. Na vijana wakaitwa majina ya Danieli. And they were called the name of Daniel. Wakaitwa Meshach na Shadrach na Abednego. Shadrach and Abednego. Wakaanza kutumia haya majina. And they started to use these names. Vijana wapendwa walisimama kwa ukweli. And these young men stood in the truth. Hawakuweza kutingishika na mambo ya kifalme. They were not shaken by the royal things. Hawakuingiza katika vitu vya ulimwengu. They were not engaged in the worldly things. Vyakula vilivyo na jinsi. They were not they didn't enter into things that are not good. Walinyenyekea wakijua Mungu wao ni nani. They humbled themselves. Ingawaje walikuwa wametekwa nyara. Even if they were captured. Wameletwa katika nchi nyingine. To be taken to another land. Lakini wali maintain ile nchi ambayo walitoka. But they maintained the land that they took. Walilinda ile imani walikuwa nayo. They guarded the faith that they had. Waliamini Mungu ambaye ni mababu zao. They believed their father, the God of their fathers. They believed the God of their fathers. They did not change. Walisimama kwa ukweli. They stood in the truth. Sasa sote amen. Let's say amen. Hey. Vijana. Young men. Si leo mkutano na vijana. Today is the meeting of the young men. Vijana. Young men. Unajua kuna wakati mwingine, there is a time. Jinsi kiongozi wao alisema. Just like the chairperson said. Kule Kakamega kuna mahali ambapo nilikuwa nakaa kidogo. Over there in Kakamega there was an area where I was living. Tulitengeneza hizi what we call it, hizi nyumba za watoto kulala. Hostels. We built some hostels for the children to sleep in. Tukatengeneza wanakaa watoto 4 5, watoto 4 kwa room, yani tunaweka vitanda 4. And we put 4 beds, like 4 people in each room. Yani zinakuwa double. And they are double beds. Lakini ulipokuwa ukienda kutembea huko, but when we would go and visit there, machozi yanakutoka. There are tears running out of your cheeks. Kwa sababu yale mambo ya watoto wanafanya ni mbaya. Because of what the young children are doing is bad. Watoto walikuwa wana uoga. They were not fearful. Watoto wanashikana toka corridor. They are holding each other over the corridor. Sema zote amen. Praise God. Hallelujah. Hawana uoga. They are not fearing anything. Bwana asifiwe. Praise God. Ukiwaangalia mpaka unashtuka. You even look at them and you get stunned. Mpaka una focus mtoto wako mwenye ako university. And you focus on your child that is in the university. Saa nyingine vile wananiomba pesa, hii ndio mambo wanafanya. Maybe sometimes when they borrow money, this is some of the things that they do. Anasema nataka kudownload sijui nini, nataka sijui niko na they're saying we want to download some stuff and niko na nataka assignment. Niko na sijui nataka kutengeneza project. There's a project I want to create.
Nahitaji shilingi 2,500. I need 2,500 shillings. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo watoto wetu wapendwa, ukitembea So our children, when they walk, unapata kwamba wanafanya mambo yasiyopendeza. you see they are doing things that are not Lakini okay. watoto United Pentecostal Church, But the children of UPC, ninyi ambao mnaishi katika ukweli, these people who are living in the truth, lazima tukatae vyakula za we kifahari. must refuse the royal food. Lazima tukatae vyakula za anasa. We must refuse the food which has been Lazima contaminated, tukatae vyakula ambavyo sio vizuri, the foods which are not okay, ili tusiharibu mili zetu ziharibike, that we may not destroy our bodies, tusionekane wazee kama sisi ni vijana, to be seen as old people when we are young tusionekane men, watu ambao hawana afya na sisi ni vijana, to be seen like people who don't have health and we are young tusionekane men, watu ambao hata hatuna nguvu na sisi ni vijana. people who look powerless and we are young men. Kuna wengine hata unaweza shika na mkono, There are people who you can just hold with their hand, ni vijana. and they are young men. Kwa nini? Why? Wamekula vyakula vya kifalme. They have eaten the royal food. Kamwili sasa hata ni makaratasi tu ndani. So the body is just like paper. Hallelujah. Hakuna kitu chochote ndani yake. There is nothing in him. Ameharibu mwili Has destroyed the kwa body sababu vitu za ulimwengu. because of the worldly things. Ameharibu mwili Has destroyed the kwa sababu body ya tamaa. because of lust. Ameharibu mwili They have destroyed the kwa body sababu ya macho. because of the eyes. Siku imefika, The day has come. wapendwa kanisa la Life Tabernacle, The people of Life Tabernacle, tunataka turejee vijana wetu we want to return back our children ambaye Danieli, Meshaki na Abednego, like Meshach, Shadrach, and Abednego. simame katika misimamo, We stand on the foundation. simame katika msingi We stand in the foundation ambayo mtaweza kututisha na kutuondoa, that nobody can remove us ambayo from, mtaweza kutuinua, that nobody can lift us. vijana ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, The young men who are filled with the vijana Spirit, ambao wananena that they are ukweli, speaking the truth, vijana ambao wako tayari kujisacrifice. that are ready to sacrifice Bwana themselves. asifiwe. Praise the Lord. Tukatae vyakula vya kifalme. To the royal food. Vyakula vyenyewe viko wapi? Mnavijua? Do you know some of the foods? Nani anajua Galatia 5? Who knows Galatians 5? Eh? Kuna mwenye anajua Galatia 5? Is there anybody who knows Galatians 5? Hebu soma kama unajua hapo. Five verse 1. Stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ has made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. Katika mfano huu wa Kristo aliyotandika huru, kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Amen. Nenda usome mstari wa 19. Nilikuwa nataka mjue vyakula ambazo ziko wapi, vyakula hizo ambazo tunafanya. Mstari wa 19. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, and heresies. Amen. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Amen. Amen. Vyakula vya mfalme wa dunia. The kind of royal foods of the king of the world. Danieli, Meshaki, Daniel, Meshach, Abednego walikataa. and Abednego, they refused. Wakasema hizo hatukuli. And they say, we are not going to eat them. Wakasema hizo hatuguzi. We are not going to touch them. Tutakula vyakula ambazo ni vyetu. We are going to eat the food that is ours. Tutakula tu mboga. We are going to eat vegetables. Kunywa tu uji ambao hata haina sukari. We are going to eat porridge which has no sugar. Hata sukari, mafuta hata usiweke, hiyo mboga weka tu ndani ya maji. Don't even put oil on the vegetable, just put water. Sema zote amen. Let's say amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Yule ambaye ataongojea
who is going to wait aongoje paka siku yake itakapofika, until his day come. kama vile dada Ana anaenda kufurahia, Just as how Sister Anne is going to be happy siku ya harusi, in the day of the wedding, akivumilia akiongojea, as he perseveres, as he hata waits, toka kwa kichaka, he's not going to be on the hata bush. toka hata acha unga kwa tinga tinga, He's not going to fail out of the hata tractor. maji kule kwa mtoni, He's not going to be there over the kama rivers ameenda kutembea, like the way he's going to walk. hata danganya na vijana mikora, He's not going to be lied by the. ataenda watu wote wakimuona, She's going to be as all the people see him, chakula cha mfalme, because she refused the royal food. hata kimbia na nguo ambayo atakuwa ameivaa, She's not going to run with a kind of clothes that she's worn. ataenda na nguo ambayo ni rasmi ya kwenda katika harusi, She's going with a full cloth of going to be ataenda na wedded, nguo ambayo ni ya kuoleka, with a cloth of being married, ana amekataa chakula cha mfalme, because he has refused the amekataa vitu vya food, ulimwengu, the things of the world, amekataa matendo ya dunia, the acts of the world. amekataa usharati, He has refused idolatry. amekataa ushuda, He has refused amekataa variance. fitina, He has refused. ameshakara hasira. Sema sote Amen. ako tayari kwenda katika ukweli, She is ready to go to the truth, ataeni vyakula vya ulimwengu, like the food of the world, ili tuingie katika ufalme wa Mungu. that he may be able to enter the kingdom of Shaka God. na Abednego alikataa. The thing that Shadrach, Meshach, and Abednego refused. Sema zote amen. Let's say amen. Tumepoteza wengi We've heard that we have lost Kwa sababu many gani? of them. Why? vyakula vya mfalme. The royal food. Ni vizuri, It is good. zimechanganyika kabisa. They are well mixed. Wanaweka mapochopocho yote ndani. They are putting all the ingredients. Mapochopocho ndani yote iko ndani. Spices, all of them are in there. Unapoweka kwa mdomo unasikia raha. When you put in the mouth, you feel good. Ya ukitembea utasikia tu raha ya mapochopocho yote. When you walk, you just feel the spices. Hallelujah. Hallelujah. Na umesahau hizo spices, kule ndani kuna kale kapilipili kakali. And you forget that in the spices in between there are a very bitter pepper that is there. Ambayo iko ndani kali sana. That is so bitter. Ambayo haiwezi kutoa saa hiyo, utaiona baadaye. But you're not going to reveal yourself Lakini kwa right now, sababu you're going to see it later. wameshikanisha kila kitu, mapochopocho na kila kitu kiko sawa sawa, unasikia hakuna ndani. So they have mixed all the spices. You feel like there's no pepper there. Ngoja siku inafika utajua. But there's a time coming you'll notice Kulikuwa na machungu ndani. that there were bitterness in it. Sema zote amen. Amen. Kwa hivyo bishop walikataa. So they refused. Wakasema tutakuwa na msimamo wetu. And they are saying they're going to stand on their farm. Wakasema hatuwezi hata kutingika hata kidogo. We are not going to be shaken. Ni lazima tuende na mapenzi ya Mungu. We are going by the will of God. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo penda mchana wa leo, So this afternoon, ambapo tuko hapa mkutano wa vijana. that we are here in the youth day. Vijana tunataka tufurahie. The youth, we want to be happy. Hallelujah. Kama uliingia kichakani If you went over the bushes na ukapata, and you found, kama aliwacha kwa barabara ndoo ya maji, if the lady left a bucket of water on the way, kama alikuwa ametuma na mama akaacha unga kwa tingatinga, if she was sent by the mother and she forgot the flour on the tractor, kama alikuwa ameenda Muliro Garden kustarehe na ukamchukulia huko, if they went to Muliro Garden to be happy and you picked her from there, lakini sasa umekuja katika kanisa la Mungu, but now you have come in the presence of God, siku imefika kuhalalisha. a day has come for you to be aligned. Sema zote amen. Praise God. Tutakubali ulifanya hivyo. You just accept that you did it. Imefika wakati wa kuhalalisha. And the time has come for you to be aligned. Ulikuwa ni mwizi. You are a thief. Kama bado hujalalisha ndoa yako hapa, If you have not aligned your marriage here, wewe ni mwizi. you are a thief. Kuja halalisha. Come and let's align it here. Sema zote amen. Let's say amen. Kuja halalisha. Come and make it. Hata mkiwa watu 20, If you are 20 hata people mkiwa watu 100, or 100, tunatengeneza siku ya ibada. we are going to create a good Tunasema leo service ni siku ya Jumapili. on Sunday. Leo ni siku ya kuhalalisha ndoa zetu. Today is a day of aligning our marriages. Tunafanya registration. We put registration Tunaambia secretary wetu wa ofisi. and we pray for you over the office. Pesa zetu kwa ofisi. We put you in the office. Tunatengeneza mapochopocho hapa. We create a will. Ninasimama ninabariki kila mtu. I stand and bless Aenda everybody. nyumbani akiwa na halali.
amani. and goes home with Ndio peace. vijana wetu, So our young men, kataeni chakula ambayo si rasmi. do not eat the food that is not good. Vijana wetu, Our young men, kataeni mambo ya ulimwengu. remove the worldly things. Vijana wetu, Our young men, kataa vitu vya anasa. put away the things that are sinful. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ndipo tufike katika mambo ambayo mmesema. That we reach where we are supposed to reach. Inahitaji moto uendelee kuwaka. It needs the fire to keep burning. Moto hauwezi kuendelea kuwaka And the fire cannot keep kama burning bado tuko na dhambi. if we still have sin. Moto hauwezi kuendelea kuwaka The fire cannot keep burning kama tunakula vyakula za kifalme. if you are still eating the royal food. Hawezi waka. It cannot burn. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Siku nyingine niliwafundisha hapa kama moto wako kwa sababu kuweka One day I told you that the fire can't burn because of just putting the firewood. Siku moja nakumbuka nilihubiri hapa. And one day I remember I taught here. Moto ukikosa kuni hawezi kuwaka. When the fire lacks firewood, it cannot burn. Kuni zetu ni uaminifu. Our firewood is Kuni zetu ni kutubu dhambi. faithfulness. It is Kuni zetu ni repent. kunyenyekea. Kuni zetu ni kunyenyekea. It is Kuni zetu ni Humble. kukataa vyakula za kifalme to refuse the royal food, ili tuone kazi ya Mungu ikifanyika. that we may see the work of God happening. Wapenda, nataka niwaambie, I would like to tell you, hatuna nafasi nyingine dunia hii. we don't have any opportunity in the Hakuna world. raha nyingine katika ulimwengu We don't have any other things in the ambao world kukaa ndani katika nyumba ya Baba. than to stay in the presence of the Hakuna Lord. raha nyingine katika ulimwengu We don't have any other thing kufanya vitu zote tukifurahia tukirukaruka. that we do things that we are happy and jumping. Kataeni vyakula vya kifalme. Refuse the royal food. Tusimame. Let us stand on our feet. Kataeni vyakula vya kifalme. Let's refuse the royal food. Kula tu vyakula vya majani, George. Vyakula tu za kimajani na nini. Just eat the greens, the vegetables. Watu ambao wametubu dhambi zao People who have repented their sins, wanapokaa mbele za Yesu when they are in the presence of the Lord, wanabadilika usiku na mchana. they are changing day and night. Wanaonekana watu wazuri. They are seeing good people. Anapotembea, anapoenda katika njia, Even if they walk, they are going in the way. kama na kijana wa United Pentecostal Church, If he's a youth in the UPCK, mtu atamwambia, "Hey, wewe kijana is very handsome." you say that man is very handsome. Sema zote amen. Praise God. Na akimuona msichana wetu, And when they see our daughters, is very beautiful. they are so beautiful Kwa sababu wamekaa ndani ya matunda ya kiroho. because they have sat under the fruits of the Roho Spirit. amewaosha. God has washed them. Wanakaa ndani ya kanisa. They are sitting in the church. Hawezi kula vyakula ovyo ovyo za They kifalme. cannot just eat any food in the royal food. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Kuna siku tena niambia vijana, There was a time that I told the young men, wacheni kuwa very cheap. don't be so cheap. Mnapeleka tu na chips za shilingi 100. They are just taken by chips 100 shillings. Hiyo chips ya 100. That chips of 100 shillings Itafanya mambo mengi sana sitaki kusema. it can cause a lot of wonders I cannot want to say. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Na sisi tuko hapa kama wazazi, And here as we are as parents, tunaweza kununua chips na kuku na kila kitu. we can buy chips and chicken and everything. Lakini kijana hawezi hata ku afford chips na kuku. But a young man cannot afford chips and chicken. Na nakwambia I love you. And he says, I love you. Alafu mmegeuza lugha mkikutana. And you change the language of how you talk. Kuna siku nyingine niliwaambia vile mnakutana mnaangalia watu mnacheka. You talk and the way you laugh. Nakutana naye unasema You meet them and say, atu unacheka. they are laughing, Atu una smile. smiling. Kataeni vyakula vya kifalme. Refuse the royal food, Mkae ndani ya Mungu. that you may sit in the Ili Lord, msidi kukaa watakatifu. that you may continue, Ili remain, muonekane watoto wakipenda kodi. that you may be seen as Ili young men moto of uendelee Pentecost, kuwaka. that the fire may keep burning. Usipokaa ndani ya Yesu wapendwa, If you don't stay in the Lord, kuna mahali tunaenda. there is nowhere that we are going. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Asante, pole. Unajua sikutaka kwenda sana. I didn't want to go so far Kwa sababu leo tumeenda mpaka saa 7:30 hivi. because today we have gone up to 1:30. Haleluya.
Praise God. Hata kulikuwa na wageni hapa ndani, wachungaji kutoka USA. There were even visitors from the USA. Mchungaji amekuwa hapa, wameenda kwa sababu wanatumia time. He's been here and he's left because they are using time. Hata nimeona one of our saints wametoka, wameenda kwa sababu wanatumia time. Because they are using time. Kwa hivyo asante kwa mkutano wa vijana. So thank you for the meeting of the youth. Ni vyakula za kifalme. You refuse the royal food. Kula hizo, tuwezi kula hizo. We cannot eat them. George, hatukuli hizo. We are not going to eat them. Hatutaki hizo. We don't want them. Tuko na zetu ambazo Mungu ametuwekea. We have ours that the Lord has placed for Hallelujah. us. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God. Dada ana kwa. Where's Sister Ann? Jumamosi On Saturday, utakapokuwa tumemaliza harusi, when we have finished the wedding, kula chakula ambacho Mungu amekupa. eat the food that God has given you. Chakula kizuri. Good food. Chakula cha kiroho. Spiritual Chakula cha food. kupendeza. Beautiful. Hakina mawaa. Does not have any Hakina sin uchafu. or any sin Hakina upingamizi. or any. Hakina. It doesn't have. Kwani tutaongelea wapi? Tunaongelea wapi? We are talking. Sisi ni wazazi. We are parents. Utakwenda kaa Mombasa hata siku moja, 2, 3, 4. Kwenda kaa. If you want to go in Mombasa beach and stay there for 1, 2, 3 days, it's okay. Ufurahie. Be happy. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Lakini hizi za yenye mnarukaruka mara kwa nani, sije mara kwa nani, sije mara kwa nani, sije mara kwa nani. You are jumping everywhere. You are everywhere. Bure kabisa. Yesu ni Mungu. Jesus is Bure kabisa, bure kabisa. Utakula na mdudu. You're going to eat with a worm. Asante. Mungu awabariki sana. May the Lord bless you. Nataka kanisa liwe kanisa la kiroho. We want the church to be a spiritual church. Amen. Nikimalizia, As I conclude, nasema asante, Mungu awabariki. I want to say thank you. The Lord bless you. Kuna kitu kidogo nataka niongee. There's something little I want to talk Before niombe. before we pray. Haya madhabahu This altar ambao wewe ulikuja ukaingia, that you came and you connected yourself ukapiga magoti yako kwa haya madhabahu. and you knelt down, Mungu akakubariki kupitia haya madhabahu. and God blessed you through this altar. Endelea kunyenyekea chini ya madhabahu haya. Continue being humble under the altar. Kila kitu ambacho utakuwa unakipata Mungu akakubariki nacho, Everything that God is going to bless you with, leta kwa madhabahu haya. bring it on the altar. Sema zote amen. Praise God. Kuna siku nitafundisha kuhusu madhabahu. There was a time I'm going to teach about the Ujue altar, umuhimu wa madhabahu. to know the importance of the Kuna altar. watu wamekuja kwa madhabahu haya. There are people who have come in this Vile altar. nimesikia hata ushuhuda dada moja akisema hapa. Yeah, I've even had a testimony of our lady Alikuwa na saying kitu chochote, that she didn't have lakini anything, amepata kupitia madhabahu haya. but she's got through this Kwa altar. hivyo usidharau madhabahu haya. So do not be able to, Mtu asikutoe kwa madhabahu haya. nobody is supposed to remove you out Na of this mtu altar. asema ati bishop amesema nitoke kwa madhabahu haya. And nobody should say that bishop has said, let me Sina go nafasi ya out of the, kuongea kama mtu atoka madhabahu I don't haya. have that authority to say, to tell you to go out of Kama the unataka altar. kwenda kujenga yako tu ya binafsi, jenga yako binafsi. If you want to build your own altar, it's okay. Lakini ukitaka madhabahu haya uende nayo vizuri, But if you want to go well with this altar, ngojea siku ambayo pastoral staff atakaa. you wait for the day that the pastoral staff is going to sit. Kama tumefinyana, As we've compressed tutakuwa ourselves, kama wana wa Israeli, like the children of Israel, tunataka tupanuke, we want to expand, tutaachilia madhabahu iende mahali utakuwa umeenda. and we will release the altar to go where you want to go. Kwa hivyo ngojea blessing kutoka madhabahu haya. So let's wait for the blessings on this altar. Useme mimi ndio nimesema, Don't say that I've said. ati wewe useme ati mimi nimekuambia enda anzisha madhabahu mahali fulani. Or go and start an altar somewhere. Usiseme mimi ndio nimesema nienda anzisha madhabahu mahali fulani. Don't say that I'm the one who have said go and start an altar. Ngojea siku itafika. Wait for the day has come. Tutatoka hapa sisi kama kanisa. We are going to get out as a church. Tutabeba madhabahu haya. We are going to carry the altar Tupelekee mtoto wetu. and take it to our child. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Bwana asifiwe. Praise God. Najua aliye na roho anasikia naongea nini. I know who is the Hii spirit si knows mambo ya what I'm- mzaha. This is not a joke.
Hapa si mahali pa mchezo. It's not where we can joke. Hapa si mahali pa ubinafsi. No, where we have Hapa si mahali pa selfishness tamaa ya mtu. or the lust of Mama anybody. anahitaji mambo ya kiroho. It is a place where we need a Niko hapa spiritual leo. things. I'm here today. Kesho nitatoka. Tomorrow I'm going out. Madhabahu yatabaki. The altar will Sema remain. sote amen. Let's say amen. Leo mimi ni mchungaji hapa. Today I'm a pastor Mchungaji here. mwingine atakuja. Another pastor will Madhabahu come. yatabaki. The altar will Bado remain. watu watabarikiwa. And people are going to be Sema blessed. sote amen. Let's say Mimi amen. mahali nitakuwa nimeenda, Where I'll be going, nitakuwa nimeenda pamoja na mambo yangu. we are going together Nikitoka na baraka zangu za kupitia madhabahu as haya. I live with my blessings with this altar. Lakini sitarudi nyuma. But I'm not going behind Nikuja nikwambia sasa nikuja niende na wewe kwa sababu ya madhabahu nimejenga. and say, let's go with you because of the altar we have built. Yesu ni Mungu. Jesus is God. Acheni vyakula za Refuse the royal food. tukule vyakula za kiroho. Let's eat the spiritual Twende mbele food. za Bwana katika jina la Yesu. Let's go before the Lord. Ndapomwalika mzee tatuombee kwa ajili ya neno la Mungu. As I welcome Pastor Obara to come and pray, Asante, Mungu awabariki. the Lord bless you. Nawatakia mema katika jina la Yesu. I wish you good in Jesus' name.